Jambo na karibu mpenzi mpena msikizaji, ni matumaini yangu fika kuwaheri wa afya na Mola ameweza kukulilia pala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti nchini siku zote. Ni Martin Mwe. Rais William Samoei Ruto hawaomba viongozi wote wa mirengo yote ya kisiasa kushirikiana pamoja kwa kuhakikisha wanafanyia kazi wananchi ambao waliweza kuwachagua. Akitumia mfano fika kuwa kuna walichaguliwa katika kiti cha uwakilishi wandi, ubunge, useneta pamoja na ugavana, na kusema basi wao waliweza kupata nafasi hizo za uongozi katika kinyang'anyiro ambacho kilikuwa kikali, na basi ni wakaa wao kuhakikisha wanawakumbuka wananchi ambao waliweza kuwachagua. Aidha fika pia rais aliweza kusema fika kuota hakikisha wanaofanyia wananchi kazi hususan ambao waliweza kuwachagua. Habari nyingine tena, rais alikuwa anazungumza wakali ulithuria matanga ya nduguye. Naibu wa rais Rigathi Gachagua mwite Jackson Redihan Gachagua akizungumza nduguye ambaye aliweza kuaga ameli kitoa rambirambi zake. Naibu wa rais pia aliweza kuwasihi na kuwashukuru wananchi wa Mlima Kenya kwa kuweza kuwachagua, akisema fika kuwa kiongozi marais William Samoei Ruto alichaguliwa si kwa sababu aliweza kumuunga mkono rais William rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu muungano ama rais mteule ama rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alikuwa na maono ambayo ni ya kuwafanyia wananchi kazi. Habari nyingine tena ni kwamba taifa la Uganda limeweza kunji ama serikali ya Uganda imeweza kujitenga na taarifa ambayo ama kupitia maneno ambayo yaliweza kutolewa na kijana wa rais wa Jamhuri ya Uganda mwite Mwazi kwa kile ambacho alisema kwa maneno ambayo yalikuwa ya kuridhisha katika nyuso za hususan wananchi wengi wa Kenya, huku wengi wakiingia mitandao ya Twitter na kuweza kumrundishia na kuweza kumlimbi kuweza kumtoa kwa matusi na kuweza kutoa mambo mengi na kuweza kuibua hisia tofauti katika mitandao ya kijamii. Serikali hiyo imeweza kujitenga, huku ukitarajiwa kijana ama mtoto huyo wa rais wa Jamhuri la Uganda hajajitokeza kuomba msamaha. Taarifa nyingine tena nifika kuwa mwimbaji mashuhuri kutoka taifa la Nigeria Mwiteruka ameweza kuwasili nchini Kenya katika njia moja wapo ya kuweza kujiandaa ama kujitayarisha katika hafla kubwa ambayo anatarajiwa kuburudisha wananchi hususan katika kaunti ya Meru, ambapo anatarajiwa kuwa na hafla kubwa katika ukumbi wa uga wa Meru wa Makinuru Stadium, ambapo atakuwa na waburudisha wananchi wakishirikiana pamoja na waimbaji wengine hapa nchini Kenya wakiwemo Femi One, Nviri the Storyteller, Benso na waimbaji wengine wa hapa nchini Kenya. Na taarifa nyingine nifika kuwa mama mmoja anjitokeza kuomba kumuona mama wa taifa Richard Ruto na rais wa tano wa Jamhuri la Kenya William Samoei Ruto, akisema hata huku rais akimjibu mama huyo ambaye aliweza kujilaza chini na kwa malio na kwa kilio na majozi akiomba msahara. Aidha rais aliweza kumuse na kumuomba mama huyo wangeza kumtafuta baada ya hafla hiyo, na mama wa taifa pia angeza kumsaidia.
Yote tisa kumi ni kwamba ni kukuomba support yako kuweza kuhakikisha umepiga subscription, comment na like na kushare ndipo sasa ukaweza kuzindisha hari na nafasi ya kuendelea kupata habari hizi. Habari za kina na za utendaji njina siku zote ni te Martin Moe.